Lisemwalo lipo na kama lipo laja. Naongea hivyo mtazamaji kwa sababu ya story ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari siku ya leo. Na tukiangalia tumeweza kuona Moses Kuria ambaye tunafahamu ni Cabinet Secretary of Public Service ameweza kuzua gumzo sana pale mtandaoni. Na tumeweza kuona watu wengine wakiweza kuulizia kwani yeye na Ruto nini kimewafanyikia, kwa sababu tumeweza kuona siku hizi hawako pamoja vile walivyokuwa. Na tukiangalia story yake Moses Kuria, tumeweza kumuona pia akiongea na machungu sana, kwa sababu alikuwa anadai kwamba Ruto aliweza kuita Kiambu members katika mkutano lakini yeye hakuweza kualikwa. Na tukiangalia story yake hapo chini ameweza kujitetea akasema ya kwamba it is wrong to keep calling meetings of Kiambu leadership without the only CS from Kiambu County. No such a meeting with EMC meeting would happen without Kipchumba Murkomen. Mtazamaji tumeweza kuona akiweza kusema anafaa aitwe kwa mikutano yote baina ya Ruto na Kiambu leaders. Na tumeweza kuona mambo yakiendelea pale chini, tumeweza kuona Ahmed Nasir ambaye pia tunafahamu ni Ahmed Nasir Abdullahi akiweza kumjibu akisema ya kwanza, so waziri, what signal is His Excellency Ruto sending you? Have you received the signal? Must be one of total love. Hapo alikuwa anamuuliza maswali pale Moses Kuria. Na tumeweza kuona mambo pale yakiendelea kuchemka sana, ambapo tumeweza kuona pia Standard Media wakiweza kusema kwamba this supremacy battle in the Mount Kenya region continues after the cabinet minister for public service Moses Kuria presented himself as the alternative between deputy president Rigathi Gachagua and Kiaru MP Ndindi Nyoro. Kama tunavyofahamu mtazamaji, tumeweza kuwa tukiona Moses Kuria akiweza kuwa anaambiwa ni yeye anafanya Ruto na Rigathi waonekane ni kama wako pamoja, na kwa hivyo Ruto ameamua sasa hivi aweze kutumia hiyo opportunity kuweza kuonyesha Rigathi Gachagua bado is more important in Mount Kenya than Moses Kuria. Sijui maoni yako ni gani mtazamaji, naomba uweze kusubscribe to our channel na pia uendelee kushare our videos.